Biblia kwenye Matendo ya Mitume 10:38 inasema chinzi Mungu alivyomtia Yesu mafuta, alienda kila mahali akiponya watu na kutenda mema. Na Luka 4:18 akasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, maana amenitia mafuta ili niwaletee maskini habari njema. Wakati mwingine kuna nira na mambo katika maisha ya watu ambayo hayafunjiki, yanahitaji upako. Ndio maana Mungu anatutia mafuta kuachilieni. Kuna rahana zingine asifunjiki bila upako. Unaweza ukaomba, una imani, lakini unahitaji upako. Mtu akiwa na imani anahitaji mwingine aliye na upako. Ndio matokeo yake ni muujiza. Na mimi nikiwa na upako nahitaji mtu mwingine kama wewe uliye na imani. Ndio tukikutana matokeo ni muujiza, na baada ya muujiza ni ushuhuda. Ninakuhitaji vile wewe unanihitaji. Wengine mkija hapa mnafikiri kwamba mnanihitaji kuliko vile nawahitaji. Pia mimi nawahitaji. Ni kama mume na mke. Mume asijidai kwamba yeye ni subafu. Hapana, wala mke asijidai. Mume anahitaji mke, mke anahitaji mume, ndio matokeo yake ni mtoto. Mimi mwenye upako nahitaji mtu mwenye imani. Siku moja Yesu alienda akiwa amejawa neema na upako, akakwenda kwa kijiji mahali watu hawana imani, na alienda kwa lengo la kufanya miujiza, haikufanyika. Marko 6:5-6. Biblia inasema alishindwa kufanya miujiza. Japokuwa kuweka mikono yake chio waonje wachache na kuwaponya. Na mstari wa 6 inasema alishangaa jinsi walikosa imani. Wangekuwa na imani kungekuwa na mafuriko ya miujiza. Nataka leo hapa kuwe na mafuriko ya miujiza. Leo naongea kwa hasira ya kimbingu. Maana nataka hapa, tepo ninyi wageni siwajui, lakini kwenu kuwe na mafuriko ya miujiza, kuwe na magari, kuwe na nyumba. Yani hapa nitakapo kuwekea mkono, matokeo yake yawe yanaonekana. Ambia neighbor, inawezekana. Mwambie kupitia kwako mabadiliko yatakuja. Watu ni wengi wamekosa imani kwako, mwambie. Wengine wamekwrite off, lakini bado jina lako liko kwa kitabu cha makuu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sana.